Tuna mpango kamili ya kutembea pamoja. Viongozi wa West Pokot County, Baringo County, Samburu County, Turkana County. Tutembee tuombe amani. Sisi tunaomba wananchi, ninyi ambao mko hapa. Sisi viongozi tukiomba amani, wale majambazi moja mbili msituharibie amani tafadhali. Waturukana wote si wabaya. Wapokot wote si wabaya. Watugen wote si wabaya. Wachache, nimesikia hata mbuzi imeibwa leo. Ukiniona hapa, mimi ni kiumbe cha Mungu kama Lote, kama Ariko. Sisi atutaki hata mmoja umwagikachi wa damu. Tunataka serikali na wananchi walindwe na serikali yao.